Karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN. Hii leo ikiwa ni Jumatano, tunaangazia masuala ya afya na leo hasa tunaangazia ugonjwa wa glaucoma, ugonjwa ambao unaathiri mboni la jicho. Mtazamaji, hii leo kwenye studio ninaye Dr. S. Walia ambaye ni daktari wa macho na vile vile ninaye Benson Oremo ambaye ni mwathiriwa wa ugonjwa huu. Karibu sana kwenye studio zetu. Asante. Nitaanza na wewe daktari. Ugonjwa wa glaucoma unaletwa na nini? Nini inasababisha glaucoma? Kusema kweli, dunia mzima hakuna mtu anajua kwa nini mgonjwa wa glaucoma anaingia. Naam. Ni kujua tu mgonjwa kushaingia, ni kuangalia kupima labda vision na labda side vision ndio sisi naweza sema amepata mgonjwa wa glaucoma. Naam. Ni watu gani wanaathirika na huu ugonjwa? Kama maka yako ni zaidi ya 35. Naam. Kama wewe ni Afrika na zaidi tena Afrika ya West Coast, badala kwa East Africa. Na tena kama kwa familia yako iko na watu iko na mgonjwa hii ya glaucoma, kama baba yako au mama yako, grandfather, grandmother. Kama iko na mgonjwa ile siwezi ona mbali. Na kama iko na mgonjwa ya sukari, hiyo watu naweza pata mgonjwa ya glaucoma zaidi. Lakini niko sema kweli tena hata wewe naweza kuwa hata ya mtoto ya 1 hour. Iko na mgonjwa nayo. Na hata kama iko maka 20 naweza pata mgonjwa. Naam. Je, daktari ameelezea mambo ambayo husababisha ugonjwa huu. Wewe ni mwathiriwa. Je, mojawapo ya mambo ambayo amezungumzia ni kwa mfano urithi, kuna mtu katika familia yako ana ugonjwa huu ama una ugonjwa wa kisukari ama umetoka West Africa na kadhalika, ama ni vipi ulijipata una ugonjwa huu? Okay, najua ya kwamba baba yangu alikuwa na shida ya macho, lakini sikujua vizuri hata kama ilikuwa glaucoma. Na of course mimi nishapita, I'm over 35 years old. And so that means I'm vulnerable. Alafu ya pili, kuongezea tu juu ya causes, kuna pengine kitu iligonga macho, hiyo pia inaweza kuleta hiyo shida ya pressure kwa hiyo nerve, na inatoka kwa mboni la macho inaenda kwa ubongo. So amongst other causes. So siwezi sema kwa nini nilipata, lakini kuna wakati ilifika nikagundua ya kwamba the peripheries huku mwisho wa macho siwezi ona vizuri. Alafu pia nikagundua kwamba sikuwa naona vizuri kwa jicho la kushoto. Then nikaenda kwa hospitali na nikapimwa, nikapitia, wakanipima kila kitu. Alafu wakaniambia niko na shida inaitwa glaucoma. Na nikawauliza glaucoma inaletwa na nini? Na wakaniambia moja zile vitu inaweza kuleta ni hiyo, sasa kitu kigonga macho ama unatoka kwa jamii yenye watu wamekuwa na hiyo ugonjwa. Ama kitu kama trauma pia inaweza kuleta. So lakini haswa huwezi sema the exact cause. Ile cause halisi hawezi sema. Bado utafiti inafanywa. Daktari, dalili za glaucoma ni nini? Symptoms za huu ugonjwa ni zipi? Ndio tena kusema symptoms kama mgonjwa kushafia kwa mingi sana. Mtu siwezi ona, naona katikati peke yake. Labda center. Na kwa sides kama sasa mimi na vile mimi naketi hivi na siwezi angalia wewe. Na watu mingi nakuja kwa clinic nasema mimi naendesha gari. Zamani ilikuwa naona gari linakuja kwa side. Sasa hapa naona paka nakuja mbele kabisa. Hiyo ni hatari sana. Yeah. Na baya yake mkojo hiyo hakuna chungu, hakuna macho kokuwa nukundu. Watu mingi naenda kwa duka ya miwani kupata miwani. Yeah, lakini pana side ya kuangalia sides. Yeah. Ni watu wangapi ambao like ukiangalia Kenya kwa jumla, watu ambao wameathirika, watu ambao wamekuwa affected na ugonjwa huu ni kiasi kigani? Hakuna figures exact. Lakini studies amefanya Afrika mzima, nasema karibu 5% population. Na kuangalia hapa Kenya labda 2 million
wananchi hapa, labda iko na hiyo magonjwa. Naam. Lakini baya yake 80% ya hiyo watu ya 2 million hapa pana vesa sema kama iko na magonjwa, macho pana iko nukundu, hakuna chungu. Hawa naandalea na kazi hawa, naenda ofisi, naenda pale zote. Naam. Paka hii macho namaliza na watu naona katikati ndio pake yake. Na tena baya ya glaucoma, hiyo niko sema ni kitu kama football. Naam. Ya ni mpira. Naam. Ile najaza na pepo. Naam. Na kama najaza pepo mingi sana kwa football, football na mesa pasuka. Naam. Right? Lakini macho sile pressure naenda juu. Ya? Hiyo macho mwenyewe pana pasuka, lakini kutoka macho kutoka naenda paka brain ni kitu kama electrical wire. Ile inaitwa optic nerve. Hii ndio nafia. Na sile optic nerve nafia, hiyo ni kama electrical wire na katika onarabika. Kama electrical wire ni mwenye mtu anaweza sema badilisha electrical wire. Lakini hapa ile nerves na compress nafia siwezi rudi kuangalia. Na hiyo ndio ni baya. Shodia, kama mtu kushapotea kuona na glaucoma, hakuna kitu dunia mzima mtu anaweza fanya kurudisha hiyo vision. Badala kusema mkonjo watu kama iko na cataract, hawa napotea kuona, ya naweza enda hospitali najua kama iko na cataract au Kikuyu hawa nasema jereri. Naweza toa hiyo cataract na vision na rudisha 100%. Lakini kwa glaucoma kama kushapotea 50% already, hiyo 50% kusa enda kabisa. Hakuna kitu naweza fanya kurudisha hiyo 50%. Ile kitu sisi najaribu kufanya ni kusema ile 50% nabakia. Kwa namna gani kumesa nipa dawa, kufanya surgery au kitu ngine, kusema hii pana potea. Na mtu anajuaje tofauti kati ya glaucoma na ugonjwa ingine ya macho? Jereri kama mtu napata ya napotea kuona. Siwezi ona kitu zote. Lakini kama naunisha ye mangaza kutoka sides, au kutoka chini, au ye naweza sema hii mangaza iko hapa. Lakini kwa mkonjo ya glaucoma, saile na nipa ye kuangalia mangaza hapa chini, ye pana ona paka hiyo mangaza iko bele ya macho kabisa. Umezungumzia kuhusu pressure kwenye macho. Nini inasababisha hiyo pressure kwa macho? Pressure lazima nataka. Kwa macho kukua round, kitu moja, nataka pressure down. Hii nukese, kama mtu naendesha ngari, ya? Kama taa yako nakuwa pancha, hii gari itaenda kweli. Ya. Macho ni kama pressure pana iko, hii macho itapotea, tutakufa mwenyewe. Na saile iko na mtoto, hiyo pressure nataka macho kukua round, kitu moja. Tena ile mapango ya ndani, kama retina yote, nikowekwa pale yake, hiyo pressure nataka. Alright? Kama hiyo pressure nakuwa mingi sana, hiyo macho sita pasua, lakini hiyo optic nerve, hiyo electrical wire yuma, ndio nafia na haribika. Yeah. Kabla tuangazie tiba yake, treatment yake, kama inaweza kuwa affordable na kadhalika, pengine utuambie, uligundua lini kwamba una ugonjwa huu na uligundua vipi? Niligundua mwaka 2010. Na nimekuwa nikisikia saa zingine ni kama sioni vizuri. So kuna siku ilifika nikaona sasa naona ni kama naona mawingu mawingu. So baadaye nikaenda hospitali. Ndio nikapimwa. Nilipelekwa kwa nilipimwa vitu vingi. A series of tests. Baadaye nikaambiwa ya kwamba niko na glaucoma. Lakini kitu kimoja nataka kusisitiza pia, glaucoma ni ile ugonjwa aina dalili yenye inadhirika. It doesn't have visible symptoms. So hiyo inamaanisha unaweza ku saa zingine wakati unayogundua ya kwamba uko nayo ushapoteza sight. Kama mimi nilikuwa nishapoteza over 60% asilimia 60 ya sight. So hiyo ndio inaiweka inakuwa ugonjwa hatari. Alafu wakati waliniambia hivyo, shortly after, baadaye kidogo wakaniuliza kanaweza kubali wapasue macho, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kutibu glaucoma. Enyewe ilikuwa ngumu kwangu, but baadaye nikakubali na ilinisaidia.